maamua tu kuvaa slippers na socks, sindio? Bana sahi umeona beef yenye iko kwa tuko. Bana si Diamond anasema tinachukua swag yake bwana. Ati mpaka dance style. Na Diamond akona uvala ilongi ni yako ama ni akupea. Diamond akona uvala sana ati namfanana sana. Ati swag zake zote nimechukua mpaka dance. Ndio, uone hata kutoa shati kifungu. Miki tunajua tunafanana nao na Diamond ni pesa tu. Kuna kuitangena. Sura tuwezi fanana. Sura nafanana na Rick Ross. Apo mali ya pesa toka huko. Jana si watu wamenianda hapa Ngong Road wanapiga selfie na mimi wakifikiria mimi ni Chris Sio Brown. Sio picha tu. Kitu tunakaribiana nao na Diamond nimemwacha tu kidogo ni pesa. Hata mapete ni kama tu zake. Na una za shingo? Ya shingo ni ya chokora. Na wewe hakuna siku unaweza ngara bwana hata new year hata nini sawa umengara eh umengara wewe umeivaa suti tangu zaliwe ni suti kama hata baba yako dream yake inakuanga tu avae skoti siku moja jaiva sawa mali ya mimi at this age tuongee kimimi na wewe at this age mimi navaa suti ongea mimi na wewe si ati mambo hata shosho yako alikufa bila kuona suti kwake sasa kwetu ndio suti sasa wewe ndio utavaa suti sasa hii ni suti pia kwambie grand father wako alikufa hii bila si yako hii ni ya maiti ile tulizika huko Lango juzi nini unaniambia hapa